mimi nitanisamea kidogo. Mimi nataka kusema namna hii. Nimeona mtoto wetu Sakaja anasumbuliwa sana na mtu anaitwa Gachagwa. Sisi ni Waluhya na mimi ni Mluhya, natoka kaunti moja na Sakaja. Na mimi nataka kuambia Gachagwa, muachane na mtoto wetu. Wewe kila siku Sakaja kijaribu kufanya ABCD, wameweka ma MCA wapo wanakimbia kotini kupinga ile kitu Sakaja anafanya. Mimi nataka kuambia Rigathi, wewe mwenyewe hauna sei Nairobi. Shida yako iko wapi na hii Nairobi? Kila saa unasukuma Sakaja, kila saa unasukuma Sakaja. My friend, wacha ni kuambia Rigathi, wewe hii Nairobi, wewe hauna kitu chochote. Wende uko Nyeri, wende control governor wa Nyeri. Wacha kutusumbua bwana. Kila saa unasema ati Sakaja eti afanye kazi tu na Wakikuyu. Kwani Kenya ni yenyu? Ama hii Nairobi ni yenyu? Bwana, tuheshimiane Rigathi, na utatukasirisha bwana. Hai. Bwana, wacha niwaambie, mimi ni Mluhya. Lakini hatutanyamaza mtoto wetu akidhulumiwa kila siku. Juzi mtoto wetu amesema tu mzuri Sakaja. Amesema mzuri sana. Tunataka kuanzishia hawa mahasala watoto wao wakule shule. Mtu kama Rigathi Gachagwa anakusanya MCA anakimbia kotini. Ati anapinga hiyo kitu ili afrustrate Sakaja asifanye kazi. Bwana Rigathi, tuheshimiane. Hatutacheza hiyo mchezo kila siku. Na ukiendelea Rigathi, mimi na I promise you this. Mimi nitakusanya Waluhya wote, tutakuja kulala kwa ofisi yako. Bwana ati saa hii hata kunyamba tu Sakaja ameshindwa sababu ya Rigathi Gachagwa. Bwana, hapana. Na mimi naitwa Dennis Wanjala kutoka Bungoma, na nimekuambia Rigathi Gachagwa, kuanzia leo ukiendelea kusukuma mtoto wetu, tutamenyana na wewe. Hautakuwa kila siku tukifanya hii unapinga, tukifanya hii unapinga. Na kuna KMCA kengine kako hapa South Sea. Aka KMCA kanafikiria vile kalipita na ODM, kanafikiria katenda, kalikuwa kanataka nini ya MCA ya nini majority ya nini ya city hall, kakashindwa. Saa yako ndio kanatumiwa kwanza kusumbua Sakaja. Tutakapiga teke pia. Mimi nakaambia tu kanajua nini, kanajitua ni nani naongelelea. Nakwambia ukweli, kama Raila akukupea hiyo kiti, kwani wewe unafikiria utatushinda hata kukungoyo South Sea? Bwana, usituletee ujinga. Kitu kingine, ati nimesikia ati maandamano ya nani? Ati Kome ni mtu wa kufanyiwa maandamano? Kome ni mtu tu wa kungolewa? Huyo mimi nisijui. Mimi niliambia wanachukuanga watu wengine wanaweka kwa vitu, watu wenye wayuko. Hata sijui Kome aliharibu ushuru ya Kenya kwenda Kiganjo kusomea. Imagine sisi wa Kenya tulilipia Kome akaenda pale Kiganjo, eti anaenda kusoma bwana, kusomea sharia. Si ni ukweli? Watu wangi pesa yao kwa mfuko, wanatumianga pesa yetu. Alafu ukiangalia matopenya anakuja kuongea kwa media na ako na jina ya IT. Huyu mwenye alimpea hiyo cheo pia yeye namhurumia sana. Yaani anatafutanga tu watu hawa wako. Yaani hata mimi nashindwa. Kwa watu wote Ruto aliona tu shwari. Huyu Kohome, anaitwa Kohome ama Kohome. Ati yeye ndiye anaweza hiyo kazi. Hata juzi mlisikia akisema eti wa Meru ati wanaoneo. Yaani yeye ni mmoja. Si mimi kwanza nilikuwa na girlfriend mumeo. Yeah, sawa. Na kazi hiyo girlfriend ilikuwa tu ya kumulalisha na munda, alafu na yeye anaenda. Sasa si nilikuwa namupenda na tukaachana. Sasa huyu jamaa anasema walikuwa wanaonewa, na vile sisi tunawapenda. Kama nilikuwa nakula mtoto wao, si nilikuwa nawapenda. Sasa saa hii anasema eti tulikuwa ati tunawaonea. Tunawaonea kitu gani? Mimi nataka kuambia Kome, fikirianga ile kitu unaongea. Na naacha nikuambie, hiyo jina ya IG ni kubwa sana. Hiyo rank haikufai wewe. Na kwanza ako na skando mingi. Juzi ameenda huko, anaenda kuteua watu ati kuwa promote. Na hata sharia imekataa. Huyu jamaa anajiweka madaraka nyakuna. Baba, huyo jamaa hataki maandamano.
Huyo anataka kwenda hapo kwa ofisi ngoe. Huyo sasa tunaweza muandamani yetu tunapigwa risasi sababu ya kombe. Juali. Ai bwana baba waacha hiyo. Kombe mimi siwezi enda. Mimi ndaenda tu maandamano ya kungoa Ruto kwa ofisi. Hiyo ndio huyo ndio mtu mkubwa hapo. Kombe hiyo mtu ayuko huyo anakuja kuambia sisi twende maandamano yake. Huyo jamaa baba fanya mpango ya kungoa huyo jamaa. Huyo jamaa hahitaji sisi. Juu hata ukimobilize watu 250 wanatoa huyo jamaa. Si Kenya mzima.